Mara nyingi tukisoma katika historia wale walitangulia utasikia al-alim fulan alikuwa faqih alikuwa muhaddith mwisho unasikia kana wari'an alikuwa na wara na ni watu wachache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia hii sifa ya hii kitu ama hii ambayo inaitwa wara. Inshallah katika khutba leo tutakumbushana alwara ni nini na ni tabia ambaye kila Muislamu ambaye anataka janna daraja juu lazima asifike na hii sifa ya alwara. Alwara kwa lugha ya Kiarabu at-taqwa walkafu anil maharim, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walkafu anil maharim, na kukaa mbali na kitu yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Hii ni definition ya kilugha. Kiistilah ama kisheria kuna definition tofauti tofauti. Definition ya kwanza anasema ijtinabu shubuhati khawfan min alwuqu'i fil muharramat, ni kukaa mbali na ashubuhat. Shubha ni kitu ambaye hujui, haina, it's not clear, iko sawa ama iko sawa, you are not sure. Sasa wara ni kukaa mbali na hizi vitu ambaye you are not sure about it. Kwa nini? Khawfan min alwuqu'i fil muharramat, kwa kuogopea nikifanya hii kitu pengine itanipeleka katika nini, katika haramu. Na definition nyingine ni tarku ma yukhsha dararuhu fil akhirah, ni mtu kuacha kufanya kitu fulani akiogopea siku ya kiyama pengine hii kitu nikifanya itakuja kuni affect yawm al qiyama. Hiyo ni definition ya wara. Tuende kwa hadith za Mtume alayhi salatu wassalam ambaye inatuhimiza sisi kama Waislamu kujipatia hii sifa ama hii tabia ya alwara. An Sa'd bin Abi Waqqas wa Hudhaifah ibn al-Yaman radiyallahu anhuma, hii hadithi imepokewa na hawa sahabi wawili Sa'd ibn Abi Waqqas na Hudhaifah ibn al-Yaman. An an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam qal fadlu al-ilmi أحب إلي من فضل العبادة وخير دينكم الورع. تومي عليه الصلاة والسلام أنا سيما فضل إليمو تومي أنا سيما نبورا كوانغو كوليكو فضل يا عبادة. كنا متو بيجيني أنا فونغا أنا توا صدقة أنا سوالي أنا فاني عبادة نينجي نا كنا متو أمباي من يزيمو من باتي إليمو يا شريعة anafundisha watu halal wal haram. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwake bora ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amempatia elimu, kwa sababu ibada ukifanya thawabu ni wewe mwenyewe unaandikiwa, ukikuja kuswali ukifunga ni wewe peke yako, lakini ukielimisha watu wewe mwenyewe unapata thawabu na wengine pia wanafanya nini, wanafaidika. Mtume akamalizia katika hii hadithi akasema wa khairu dinikum alwara, na dini yenu the best thing ndani ya hii dini ya Uislamu ni mtu kusifika na tabia ya alwara. Hadithi ya pili ani Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qal, An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu anasema nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema alhalalu bayyin walharamu bayyin, halali ile Mwenyezi Mungu amehalalisha iko sawa kabisa, wal haramu bayin, na ile kitu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha ni kitu ambaye iko bayin, iko dhahiri, inajulikana. Wa bainahuma umurun mushtabihat, na between halal na haram kuna vitu nyingi ambaye haijulikani hukumu yake. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, Mtume alayhi salatu wassalam akasema baina hizi vitu mbili halali na haram kati yake kuna vitu ambaye haijulikani hukumu yake, na watu wengi
لا يعلمهن كثير من الناس watu wengi hawajui. Mtume alayhi salatu wasallam akasema faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra li dinihi wa 'irdihi, yeyote ambaye atakayekaa mbali na hizi vitu dark areas ambaye haijulikani hukumu yake, basi huyo atakuwa amejisalimisha dini yake na heshima yake. Mtume akasema waman waqa fi shubuhat, na yeyote ambaye atakayeingia ndani hizi dark areas waqa fi alharam, ataingia eventually itampeleka katika haram. Mtume akatoa mfano karai yaraa haula alhima, kama mchungaji ambaye ameenda kuchunga kwa ardhi ya mtu ambaye iko na fence, peleka mbuzi yake au ng'ombe, ngamia, anachunga katika ardhi. Wanyama hawana akili, vile utapeleka ndo inaenda. Sasa mbuzi na kondoo, we kuna shamba mtu ambaye amefungia. Mtume anasema huyu mchungaji anakaribia kuchunga karibu na shamba ya mtu mwingine ambaye pengine kuna mimea ile, wanyama mbuzi wake na nini, inaona green huko, inataka kwenda kuruka ikakule huko. Karai yaraa haula alhima, kama mchungaji ambaye anachunga wanyama wake kando na fence ya mtu. Yushiku an yaqa fihi, Mtume alayhi salatu wasallam anasema naogopea au nachelea huenda huyu mtu hizo wanyama wake wakaingia katika shamba yule mtu. Ala wa inna lillahi maharim, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lillahi himan, Mwenyezi Mungu akona boundaries zake. Wa himallahi maharimuhu, na boundaries za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni zile vitu ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Katika shubuhat kuna imma kufanya kitendo au kuacha kitendo. Mfano, hujui kitu fulani ni haramu ama ni halali, imekuwa ngumu kwako kujua kwamba hii particular muamala bank fulani imeniambia itanipatia finance ama itanifanyia hivi na hivi, uko na shaka ni halali ama ni haramu. Wewe kama Muislamu ukiwa na shaka, wachana naye. Pengine unaweza kufanya ukafikiria ni halali, kumbe ikakupeleka katika haramu. Ukiwa na shaka kitu ambaye ni halali ama ni haramu, wachana naye. That's number one. Number two, kuna kitu ambaye hujui ni wajibu ama si wajibu. Situation zingine unajikuta ni wajibu, pengine umetoka nje, mvua inanyesha, umekutana na mwanamke ako na mtoto anaomba. Niko na shaka sasa hapa, huu mama kumsaidia ni halali, ni wajibu ama si wajibu? Wewe kama Muislamu unatakiwa umsaidie huyo mama, ili isikuje siku ya kiyama Mwenyezi Mungu akwambia in that situation ambayo ilikuwa ni wajibu juu yako wewe kufanya nini, kumsaidia huyu mama. Kwa hivyo ukikuwa na shaka baina ya kitu ni wajibu ama si wajibu, fanya. Na ukikuwa na shaka baina ya kitu ni halali ama si halali, wachana naye.